Leo tuanzie hapa ambapo tuliishia, na hii ni sehemu ya pili ya kisa cha Yusufu. Baada ya ndugu zake kumuuza Yusufu kwenda huko utumwani, sasa Yusufu anaingia katika majaribu makubwa sana mpaka kufikia hatua kuingia gerezani. Nikuulize swali, vipi kama Mungu akikuinua polepole alafu ghafla kila kitu kibomoke? Vipi kama uadilifu wako ndio sababu ya mateso yako? Baada ya kuuzwa kama mtumwa, safari ya Yusufu inaanza upya katika nchi ya Misri. Lakini vita yake ilikuwa dhidi ya tamaa. Hebu tuanzie hapa. Sasa ule msafara ambao walimchukua Yusufu kutoka kwa ndugu zake unafika Misri. Yusufu ananunuliwa na afisa wa jeshi la mfalme huko Misri ambaye aliitwa Potifa. Nyumba ni kubwa, ina walinzi, ina watumishi wengi. Yusufu anaingia pale akiwa mgeni, asiyejua lugha vizuri, bila ndugu, hana mtetezi yoyote. Lakini kuna kitu hakijaondoka ndani ya moyo wa Yusufu, yaani ni uwepo wa Mungu. Maandiko yanasisitiza hivi: Bwana alikuwa pamoja na Yusufu naye akafanikiwa. Kila alichokuwa anagusa Yusufu kilikuwa kinafanikiwa. Anapewa kazi ndogo naye anaifanya vizuri. Anapewa kazi kubwa, anazidi kuifanya vizuri na anazidi kung'aa. Polepole Potifa anaanza kuona utofauti. Si kila mtumwa ana uaminifu huu, si kila kijana ana nidhamu hii. Baada ya muda, Potifa anamkabidhi usimamizi wa nyumba yote Yusufu, yaani inamaanisha anamkabidhi mali, watumishi, shughuli zote. Potifa hajishughulishi tena sasa na kitu chochote isipokuwa ni mambo ya chakula tu ndani kwake. Hebu jiulize, wakati Mungu yuko pamoja nawe, hata waliokusudia kukudharau watalazimika kukuinua. Lakini kumbuka, kila kuinuliwa kwako huja na jaribu lake. Hebu tuende kipengele hiki hapa. Yusufu ni kijana mwenye sura nzuri, anavutia, mwenye mvuto mkubwa, anavutia machoni pa watu. Hali hii ya uzuri wa Yusufu ilifanya mpaka mke wa Potifa akawa amemvutia. Mwanzoni alianza kwa kumwangalia tu, kisha baadaye akaanza kumwambia maneno madogo madogo, alafu baadaye akaweka ombi lake. Nasema akatupa nyavu kwa Yusufu akimwambia, Yusufu, lala nami. Sio siku moja tu, kila siku alizidi kumsumbua. Shinikizo liliongezeka dhidi ya Yusufu. Yusufu yuko mbali na familia yake maskini, lakini mtu wa kumuona anayoyapitia hayupo. Hakuna kamera, hakuna mchungaji, lakini ana kitu ndani yake, yaani hofu ya Mungu. Anamwambia mwanamke huyo, mume wako amenipa mamlaka juu ya kila kitu isipokuwa wewe. Nifanyeje uovu huu mkubwa nimkose Mungu? Angalia hilo. Hakusema nimkosee Potifa, ila alisema nimkosee Mungu. Kuna siri kubwa hapa. Uadilifu wa kweli hauogopi wanadamu, unaogopa kumkosa Mungu. Je, ungelikuwa ni wewe, nikuulize, ambaye unasikiliza kisa hiki, ungeweza kuongea maneno hayo kama aliongea Yusufu? Tuendelee. Siku moja nyumba ipo kimya, watumishi hawapo. Mke wa Potifa anamkamata kwa nguvu, anashika vazi lake. Ni sekunde tu ya maamuzi ambayo Yusufu alitakiwa kuifanya, lakini angeweza kuanguka, angeweza kufurahi kwa siri bila kumwambia mtu yoyote. Lakini Yusufu anafanya kitu cha ajabu, huenda hata wewe ungeshangaa. Yusufu anakimbia, anaacha vazi lake mikononi mwa mke wa Potifa. Wakati mwingine ushindi mkubwa si kupigana, ni kukimbia. Lakini kukimbia huko kunakuja na gharama yake. Mwanamke anahisi kukataliwa, hasira inamuwaka, anapiga kelele, anawaita watumishi, anasema, huyu alitaka kunidhalilisha. Jioni Potifa anarudi, anasikia upande mmoja tu wa hadithi, upande wa mke wake, lakini hasikii upande wa Yusufu. Una maelezo gani? Hasira inamuwaka Potifa. Hakuna uchaguzi mwingine tena, hakuna nafasi ya kujitetea kwa Yusufu. Yusufu anatupwa gerezani. Kutoka shimo la ndugu zake hadi utumwani, na sasa yupo gerezani kwa kosa ambalo hajalifanya kabisa. Labda aliuliza moyoni, Mungu, nimekuchagua,
kwa nini niko hapa? Lakini maandiko yanarudia tena, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu akamfadhili. Hata gerezani Mungu hakuondoka, aliendelea kuwa pamoja na Yusufu. Hebu tutafakari hii. Wakati mwingine uaminifu wako hautakulinda dhidi ya mateso, lakini utakuhifadhi kwa kusudi kubwa zaidi. Kama Yusufu angelala na mke wa Potifa, asingefika ikulu. Jaribu lilionekana kama hasara, lakini lilikuwa ulinzi wa kusudi lake. Iko hivi, Yusufu sasa yupo gerezani, lakini si mwisho wake. Ni darasa tosha kabisa kwa Yusufu. Ni maandalizi kwa ajili ya ukuaji wa kiroho wa Yusufu. Ni sehemu ya safari ya ndoto ya Yusufu. Sehemu ya 3 itakuwa hivi. Yusufu akiwa gerezani atakutana na wafungwa wawili wenye ndoto, na kipawa chake kitaanza kufungua milango moja kwa moja, lakini atasaulika kwa zaidi ya miaka 2. Je, Mungu alikuwa kimya? Hilo linaanza sehemu ya 3. Usikose. Usahau kusubscribe channel yetu ya Mr. Story